sure there? Nikisema harambe, munasema UDA, sindio? Na nikisema UDA, munasema kazi ni kazi. Aya, harambe! Harambe! UDA! UDA! Leo tunafuraha kwa sababu tumekuja kuleta wageni wa Kenya kwanza. Mumefurahi? Mimi leo sio siku yangu. Lakini nataka kuwauliza kama watu wa Kirinyaga maneno mawili tu peke yake. Watu wa Kirinyaga, chama yetu ambayo tutachagua mwaka huu wa 2022 inaitwa aje? Inaitwa aje? Wangapi wa chama cha UDA nionesheni kwa mkono? Aya, swali langu la pili. Swali langu la pili kwa sababu tunaambiwa kuna watu wanasema watakuja na pesa, wawapatie pesa mingi, muache UDA muende upande wa Azimio. Mtakubali? Iko watu wa Azimio hapa? Aya, swali langu la pili ni president wetu ambaye tunachagua kama watu wa Kirinyaga. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Si anaitwa Ruto? Iko president mwingine tunachagua? Hebu nione kura za Ruto kwa mikono waone. Hivo ndivo ground iko Kirinyaga. Iwe nani ama nani ambaye atakuja Kirinyaga, sisi wote tunasimama na chama cha UDA. Na tunasimama na William Samoei Ruto, sindio? Haya, mimi sina mengi ya kusema, nikusema tukae hapo. Waune botore na toto weka atea. Totirago agoa, toti weka atea. Nomoka ni maka korado. Na maka korado to kuga ngobe, totikoreka ngobe kwe na ke. Totikoreka ngobe kwe na ke. Sisi tunasema wakikuja watafute watu watawapata. Lakini kwa sababu tumesema hatutakubali ng'ombe ikufe na nini? Na maziwa. Lakini siku ya kura, kura zote za president tunapatia nani? Tunapatia nani? Tunapatia nani? Tunapatia nani? Tunapatia nani? Wale ambao wana masikio wafanye nini? Sindio, na wale wana macho wafanye nini? Aya, harambe! Gaya muradhime na mweke wega.